Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Chumba cha Demokrasia, ambapo hapa tunazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na demokrasia. Siku ya leo uko na mimi Philip Mlashani, lakini pia tutazungumzia kuhusiana na sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Tumebahatika kuwa na huyu ni mdau, lakini pia ni mkurugenzi wa shirika la Bridge for Change, kaka Ocheki Msuva, ambaye tutakuwa naye na tutazungumza naye mengi. Jiunge nasi iweze kujua mengi yanayohusiana na demokrasia. Karibu sana kwenye Chumba cha Demokrasia. Asante sana. Habari za uko Bridge for Change? Bridge for Change kwema kabisa, na ushiriki Tanzania pia tuko kwema kabisa. Ndio. Ajenda ya vijana vile tuko sawa. Ndio, nimefurahi kuona. Asante sana. Sasa karibu waambie watazamaji wa Chumba cha Demokrasia kuhusiana na ushiriki Tanzania, Bridge for Change, kwa kifupi ili uweze kufahamu. Asante. Kama ambavyo umenitambulisha kwa jina, naitwa Ocheki Msuva, ni mkurugenzi wa shirika la Bridge for Change, lakini vile vile ni mwenyekiti wa ushiriki Tanzania. Ushiriki Tanzania ni mmoja wa mashirika ya kiraia zaidi ya 27 ambao tunafanya kazi kwenye kuhakikisha au kuimarisha ushiriki wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwenye masuala yanayohusiana na uchaguzi au siasa kwa ajili ya kuimarisha demokrasia. Lakini katika shirika la Bridge for Change tunafanya kazi kwa kipekee kabisa katika kuandaa vijana ili waweze kushiriki kamilifu katika masuala yanayohusiana na maendeleo, katika michakato ya kimaendeleo na tuko kwenye governance, education na masuala ya economic empowerment. Kwa nini mambo haya matatu tumeyaunganisha? Kijana ambaye tumbo ni tupu ni ngumu sana kushiriki kwenye michakato ya maendeleo, lakini vile vile kijana ambaye kichwani hajapata mafunzo au elimu ya kutosha ni vigumu vile vile kushiriki kwenye michakato ya kidemokrasia. Kwa hiyo kiujumla ndio maana tunafanya kazi kwenye maendeleo. Okay, tunashukuru sana. Sasa leo tutazungumzia kuhusiana na sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Tunafahamu masuala ya demokrasia hayawezi kuwa huru sana bila kuwa na Tume Huru ya Uchaguzi, lakini pia na mambo mengine ambayo yako huru. Sasa unaweza ukatupitisha, tunafahamu maoni yalichukuliwa, watu mbalimbali walisema, wanaharakati, mashirika ikiwemo FDD imechukua. Sasa tuambie kuhusiana na sheria, mtu asifahamu kuhusiana na sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ipoje au ina nini, lakini pia utupitishe kwamba yale maoni ambayo tuliweza kukusanya, yameweza kuzingatiwa. Asante. Kwanza nitazungumza sio kama mwanasheria. Mimi sio mwanasheria, mimi ni mtaalamu wa maendeleo. Kwa nitazungumza kwenye swala la ushiriki. Ni kweli mchakato wa uandishi wa sheria mpya ambayo ndio imeanza kutumika ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ulianza kwa kushirikisha wadau. Na wadau wenyewe kwanza waliibua hilo hitaji la kuwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Nafikiri mtakumbuka vizuri kwamba hata vijana kwa kupitia mitandao tofauti ambayo vijana wanakutana waliweza kuandaa mapendekezo. Kuna mashirika ambayo yaliandaa kitu kinaitwa model bill, yani miswada mbadala au ya kuonyesha namna gani mswada wa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi unaweza kuwa. Kwa hiyo kwa upande fulani nitasema kwamba uwepo au sheria hii kuja bila kujali kama imejibu kiu ya wadau ama haijajibu, imekuja kujibu kiu ya wadau. Swala la kiu yenyewe kujibika, hilo ni swala la wadau wanajisikiaje. Lakini sheria yenyewe ilivyoanza na ilivyoletwa, kwanza imetokana na uhitaji wa wadau kusema tunahitaji Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na tunahitaji sheria ibadilike. Na kuna masuala kadhaa ambayo yameguswa mle ambayo baadaye hapo nitasema, ambayo yanaangazia. Kwa mfano, kabla ya sheria hii mpya, wakurugenzi walikuwa ndio wasimamizi wakuu wa wilaya, lakini sheria ukienda kuisoma sasa inasema watumishi wa umma mwandamizi, mtumishi wa umma mwandamizi. Kwa upande fulani imefungua zaidi wigo wa watumishi wa umma kushiriki kwenye michakato ya uchaguzi, na imeondoa ule ulazima wa kwamba lazima mkurugenzi wa halmashauri au wa wilaya husika kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo yapo mambo ambayo yamerekebishwa, lakini vile vile tunaweza tukaangazia tukagundua kwamba hilo jina lenyewe la tume mwanzoni ikiitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Yes. Lakini sheria hii imekuja na dhana ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na ninatambua kwamba wanasheria wamepingana hapa na pale, kwamba hili jina linapingana au linakinzana na katiba. Lakini mimi leo dhana yangu sio kujadili huko, ni kujadili uwepo wa sheria yenyewe na hilo kuwepo kwenyewe kwa hilo kuitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Ni namna fulani ambayo inaanza kuonyesha kwamba tunaelekea mahali fulani. Okay.
Sasa nilikuwa najiuliza tu hapa bado kwamba nikikumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa shule za msingi tulikuwa jifunza maarifa ya jamii, tukaenda sekondari. Kwa mfano mtoto aliyopo shule ya msingi mfano akiwa anajiuliza tu sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ni nini, kwa sentence fupi anaweza ukamwambiaje? Lazima umwambie kwamba hii ni sheria ambayo inasimamia michakato ya nchi yetu ya kiuchaguzi, kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa wabunge, madiwani na urais. Kwa hiyo ukisikia sheria ya uchaguzi, na zinaweza sio lazima iwe moja, zinaweza zikaitwa sheria za uchaguzi, kwa maana kwamba zikawepo kadha wa kadha. Hizi ni sheria ambazo zinasimamia michakato ya kuwapata viongozi. Kifupi kabisa unasema hizi ni sheria zinazosimamia michakato ya kuwapata viongozi katika ngazi zote za nchi yetu kuhusiana na uongozi. Okay, sawa. Kwenye majukwaa mbalimbali mliweza kujadili mashirika yaliweza kujadili kuhusiana na sheria hii, mapendekezo yaliweza kutolewa. Ni kwa kiasi gani mapendekezo yameweza kuchukuliwa na kuwekwa kwenye sheria mpya ambayo imepatikana? Sasa kwa kiwango gani mapendekezo yamechukuliwa? Nilisema pale mwanzo kwamba sheria yenyewe imekuja kujibu kiu ya wadau. Yes. Sasa swala la wadau kujibiwa kiu yao sio swala la mtu mmoja tu kusema. Ni swala la hawa wadau wenyewe wanajisikiaje na wanaonaje. Na ile misingi yenyewe imejibiwaje. Tumetoka kusema hapo tume yenyewe tu sasa inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi, ambao ni kiu ya wadau, walikuwa wanatamani siku nyingi hilo jina liitwe hivyo. Mimi nilienda bungeni kuwasilisha maoni ya vijana na nilizungumza pale. Na moja ya mambo tulisema tunataka tume hii itwe Tume Huru ya Uchaguzi. Na kweli imeitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa yaliyomo humo ndani ni tofauti, sio lazima yawe yote tuliyoyasema. Kwa mfano nimetoka kusema hapo kwamba mwanzoni kule wakurugenzi walikuwa ndo wasimamizi wa uchaguzi. Ndio. Wanaitwa wale election officers. Lakini sasa hivi imebadilishwa kwamba hawa sio wasimamizi wa uchaguzi pekee, lakini mtumishi wa umma mwandamizi anaweza kuwa ni mwalimu wa sekondari, anaweza kuwa ni afisa wa hospitali, anaweza kuwa yote, ambao mchanganyiko huu sio wateule wa rais. Changamoto nadhani mwanzoni kule kwenye wakurugenzi ilikuwa ni kwamba hawa ni wateule wa mheshimiwa rais. Sasa mtumishi wa umma mwandamizi sio lazima awe mteule wa nani? Wa rais. Anaweza kuwa ni mwajiriwa tu, ambayo tunaamini kwa kiwango fulani inaleta uhuru wa hawa viongozi au wasimamizi wanaohusika na uchaguzi katika kufanya maamuzi kwenye maeneo ambayo wanaongoza uchaguzi. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza hilo swali nitakujibu kwamba majibu ya namna gani tume ya uchaguzi na jibu kiu ya wadau yanatakiwa tuende kwa wadau wenyewe wanaotusikiliza leo. Mdau ni wewe pia, wewe ni mmoja. Mimi nimesema maeneo baadhi yamejibiwa, lakini sio maeneo yote. Vijana tulipendekeza hoja kama tume ipewe ulazima wa kuajiri wafanyakazi vijana, tukiwa na sababu kusema umri ule wa mtu kuwa mwenyekiti wa tume, ule uzoefu badala ya kuwa miaka 15 iwe miaka 10. Haijachukuliwa moja kwa moja, lakini kuna sheria nyingine zilizoletwa sambamba na hizi zinazohusiana na uchaguzi ambazo zimeweka misingi fulani ya kuona vijana wanahusishwa zaidi. Yes. Moja ya vitu ambavyo vijana wamekuwa tukilalamika, lakini hasa vijana waliopo kwenye vyama vya siasa ni kuhusiana na changamoto zinazotokea hasa ikifika kipindi cha kugombea. Mfano, chaguzi zilizopita ndio vijana wengi walijitokeza kwa vyama mbalimbali, lakini wengine walikuwa vipingamizi au mapingamizi kwa sababu mbalimbali. Wewe kama mdau, lakini pia umeshiriki kwenye kutoa maoni kwenye sheria hii mpya ya tume ya uchaguzi. Unaonaje swala hilo? Je, inaweza ikasaidia kupunguza? Kwanza tu kile kitendo cha kuwa na wasimamizi wa uchaguzi ambao sio wateule, returning officer watu tunawaita, ambao sio wateule wa mheshimiwa rais, kwa kiwango fulani kinajenga imani kwa wananchi na kwa vijana kwenye kushiriki kwenye michakato. Kwa hiyo swali lako la kwamba mazingira je yakoje? Kwanza, ili kijana ashiriki kwenye mchakato wa siasa na ili asiwekee kipingamizi, inahitajika vitu gani? Lazima huyu kijana mwenyewe aelewe hii sheria hii tunayoizungumzia leo. Pamoja na kusikiliza hii kipindi, yeye atumie muda wa kujifunza zaidi na kuielewa hii sheria, ili kusudi vipingamizi vikija aweze kushindana navyo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, cha kwanza, mapingamizi wakati wa uchaguzi ni matokeo ya mchakato wa kisiasa na hatuwezi tukasema yasiwepo, ni muhimu yawepo. Na sheria haiwezi kuja kukataza kwamba yasiwepo. Lakini ili kusudi uyashinde ni muhimu kwanza maafisa wa tume ya uchaguzi
wawe wako huru kufanya maamuzi yao kama jina lenyewe la tume yetu inavyoitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini vile vile lazima vijana wenyewe wawe na uelewa wa kutosha kuhusiana na sheria inayosimamia michakato ya uchaguzi. Lakini vyama vya siasa lazima viwajengee uwezo wa vijana kama ni vijana wao, maana yake kwa mujibu wa nchi yetu mgombea yoyote wa uchaguzi anatokana na mchakato wa ndani ya vyama. Kwa hiyo huku ndani ya vyama lazima pia wajengeane uwezo wa kutosha ili kusudi kijana aweze kushiriki. Kwa hiyo ukiniuliza swali kama sheria hii inatengeneza fursa kwa vijana kushiriki, nitakwambia ndio. Lakini kwa kiwango gani? Nitakwambia kila fursa iliyopo inategemeana. Ng'ombe anaweza kwenda mtoni, lakini kunywa maji wewe unaweza kumpeleka mpaka mtoni. Kunywa maji ni kumlazimisha kunywa. Kwa hiyo kuna upande wa wananchi wa kuwa na uelewa wa kutosha, na mimi ndio maana Action for Democratic mnafanya haya majadiliano na hiki chumba cha demokrasia ili kusudi mwananchi awe na uelewa juu ya sheria zilizopo. Lakini lazima huyu mwananchi achukue hatua ya zaidi, akafuatilia zaidi kuelewa sheria hizi zinasema nini na kwa upande wake inamsaidia kwa namna gani. Mimi nimefundisha mara kadhaa vijana wagombea kwenye vyama vya siasa, na moja ya kitu ambacho ni cha wazi utagundua pengine hawaelewe hata sheria yenyewe ya vyama vya siasa, na yeye ni mwenyekiti labda wa chama ngazi ya mkoa. Sasa kama kijana uelewe sheria ya chama ambacho ya vyama vya siasa ambayo wewe ndio inakufanya uwepo, maana yake hapo kuna changamoto. Kwa hiyo kuna wajibu wa sisi raia kuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na sheria hii ili sheria hii ilete matokeo yale ambayo yametarajiwa kule. Sawa. Nakushukuru sana Kaka Ocheki. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi sasa tutaenda kwa undani zaidi kujua miongozo ya kimataifa inasemaje, lakini pia tutaangalia sheria kama imeakisi ile miongozo ya kimataifa. Asante sana. Karibu tena kwenye chumba cha demokrasia ambapo tunazungumza masuala mbalimbali ya demokrasia. Kaka Ocheki, umeweza kutuambia kuhusiana na sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini pia tunafahamu hizi sheria zinapatikana kwa kuangalia au consider sheria za taratibu mbalimbali za kimataifa, mfano SADC. Ni kwa kiasi gani sheria hii mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi imeweza kuangalia au imeweza kuchukua baadhi ya vitu ambavyo SADC na miongozo mingine ya kimataifa inasema kuhusiana na masuala ya demokrasia. Okay. Kwanza hilo ni swali zuri, na nadhani ni muhimu wadau wajue kwamba tunapoimarisha michakato ya kidemokrasia nchini, sisi sio kisiwa. Kwa mambo mengi tunayoyafanya ni mwitikio wa mambo yanayotokea duniani na ambayo tumekubaliana na nchi nyingine kimataifa, kikanda. Kwa hiyo hilo swali lako ni kwamba kwanza hii inajibu sio tu kanuni za kidemokrasia za kusini mwa jangwa la Sahara, yani SADC, lakini vile vile inajibu kanuni mbalimbali kama za Umoja wa Mataifa, masuala ya zile SDG tunaziongelea, Sustainable Development Goals. Kuna masuala ya good governance kule. Ukija kusini mwa Afrika, lakini kuna masuala ya kipekee yanayozungumzia issue za uchaguzi, kwamba uchaguzi zetu lazima ziwe huru. Kwa hiyo ukiuliza swali hilo kwa haraka kwamba je, inajibu, utasema ni hiyo inajibu, kwa sababu uwepo tu kama tulivyosema wa tume huru yenyewe ya uchaguzi, hilo ni jibu kwamba na ni takwa ambalo lipo kwenye kanuni za SADC za uchaguzi kwamba chaguzi zetu lazima ziwe za kuaminika, lazima ziwe huru, lazima wadau waziamini. Lakini lazima tutambue kwamba uchukuaji wa kanuni hizi, domestication kwa Kiingereza kama tungeita, au kwa Kiswahili kama tungekuita kuziasili, unapoziasili kanuni hizi lazima litakuwa swala la mjadala, kwa maana ya kwamba wadau wanaweza wawe na vipimo tofauti vya kwamba imechukuliwa kwa kiwango gani. Kwa mtazamo wangu, kanuni zile kwa sehemu zimechukuliwa, lakini ni swala linalobaki kuwa la mjadala kwamba zimechukuliwa kwa kiwango gani. Yupo atakayesema zimechukuliwa kwa asilimia zote, kwa sababu tume yetu yenyewe inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi, kwa hiyo kanuni hizi zote tumezichukua. Na yupo atakayesema zimechukuliwa ndio, lakini nadhani hatuoni moja kwa moja hii Tume Huru ya Uchaguzi. Kanuni za SADC zinazungumzia matokeo ya uchaguzi yaende yakahojiwe mahakamani. Sheria yetu hii haijasema moja kwa moja kwamba matokeo haya yakahojiwe mahakamani. Kwa hiyo unaweza kaona viko vipengele ambavyo tutasema imechukuliwa, viko vipengele ambavyo tutasema labda haijachukuliwa. Na kama ninavyosema, hili ni swala la mjadala, lakini lazima tutambue kitu kimoja wakati tunajadiliana hili, kwamba mchakato wa kidemokrasia haujawahi kuwa siku moja. Kama Waswahili au wazungu wanasema Roma haikujengwa
siku moja. Demokrasia haiwezi kujengwa siku moja. Lazima mchakato huu uwe endelevu. Ndio maana mijadala ya kijamii ya wadau wa demokrasia na serikali, lazima tuendelee kujadiliana na serikali kusema kwamba sheria hii pamoja na kwamba imetoka, lakini kuna maeneo haya na haya tungetamani tena yaendelee kuwepo. Na pengine nani ajuae, kesho tu tunaweza tukasema tunabadilisha tena sheria yetu, tunaboresha zaidi, tunaongeza vipengele 1, 2, 3. Kwa mimi ningesema kwamba yako maeneo ambayo yamechukuliwa na yameathiri mikataba mbalimbali ya kimataifa, lakini yako maeneo ambayo kama nchi nadhani majadiliano yatapaswa kuendelea kuona namna gani tunachukua hayo maeneo mengine vile vile kuyahusisha kwenye masuala yetu ya kidemokrasia. Tunashukuru. Umezungumza hapa kuhusiana na kuna baadhi ya watu hawafahamu kuhusiana na sheria mpya iliyowekwa. Tunafahamu FDG inafanya jitihada mbalimbali kwa kuandaa vipindi kama hivi. Sijajua kama Ushiriki Tanzania na platform nyingine ni kwa kiasi gani mmejipanga kuwasaidia vijana na wananchi kwa ujumla ili waweze kuifahamu hii sheria, na hasa kipindi hichi tunapoelekea chaguzi za serikali ya mtaa, lakini pia mwakani uchaguzi mkuu. Sijui mmejipangaje? Asante. Kwanza umesema hivyo afu umenikumbusha juzi hapa, nadhani tukiwa na ninyi FDD, kuna watu waliuliza kwa nini wakati huu mnaongea sana haya mambo, si mngeongea wakati mwingine? Na mimi jibu langu lilikuwa jepesi tu kwamba mikono inanawa vizuri sana chakula kikiwa mezani. Sasa maadamu chakula kiko mezani, wadau wa kanda mbalimbali wanajadili kuhusiana na uchaguzi. Kwa hiyo sheria hii wakati huu inajadiliwa sana na mada zake zinajadiliwa sana. Sisi kama mitandao mii ambayo nipo, tunaangalia namna gani tutatengeneza, tunaita popular version, sijui Kiswahili chake tuitaje, lakini document ambayo, nakala ambayo ni nyepesi zaidi, isomeke na watu ieleweke. Nadhani tutakuja hata kwenu kuomba tushirikiane vipi kupata hiyo nakala rahisi ya sheria ili kusudi watu waweze kuipata. Lakini vile vile tunaangazia kuona namna gani tunaonyesha huu wajibu. Unajua sheria hii imetoa wajibu kwa mwananchi, imetoa wajibu kwa serikali, imetoa wajibu kwa tume ya uchaguzi, imetoa wajibu kwa vyombo vya dola, kwa sababu navyo, yani kwa kila mdau wa uchaguzi imempa wajibu. Lakini nadhani huu wajibu kwa sasa hatujui moja kwa moja ni wajibu upi. Kwa hiyo ni muhimu sheria hii pia tujikite kwenye kuichambua, tujue moja kwa moja sheria hii imempa wajibu upi mwananchi na sheria hii imempa wajibu upi polisi, ili kusudi wakati wa uchaguzi ukifika tuweze kumwambia yule ambaye hajafanya, bwana, unajua sheria imekwambia ufanye hivi, au kama amefanya zaidi tumwambie, mbona sheria ilikwambia ufike hapa na hujafika. Kwa hiyo sio tu wananchi kujua, lakini pia kujua, kila mtu kujua sheria hii imempa wajibu gani. Kwa sisi pia tunajikita kwenye kuelimisha wananchi waelewe ni wajibu upi wamepewa. CSO, taasisi za kiraia zimepewa wajibu gani kama ninyi EFD. Hiki mnachokifanya ni moja kati ya kitu muhimu kinachotakiwa kufanyika. Lakini je, sheria ile yenyewe imetupa wajibu gani? Na ningetamani wakati mwingine tukirudi kwenye mjadala huu, ikiwezekana tuwe na mwanasheria amekaa hapa na sisi tuwe tumechambua, alafu tujadiliane nao, tuulize sheria hii imetoa wajibu upi kwa kila upande, ili tukirudi baadaye sasa tuje tuseme okay, wakati wa uchaguzi ukifika tujue tunaenda kwa namna fulani. Lakini vile vile ningesisitiza hapo kwamba moja kati ya kitu kingine ambacho sisi kama vijana tunafikiri ni muhimu kufanyika ni collective, sauti ya pamoja. Na sauti ya pamoja haipaswi tu kuwa sauti ya mashirika ya kiraia, inapaswa kuwa sauti ya jamii. Kwa hiyo naamini kwenye majadiliano haya na vipindi hivi vinavyoruka, ni muhimu watu tutumie fursa ya kuunganisha sauti. Kama kinachozungumzwa hapa unahisi kinakugusa, basi ni muhimu kufikiria kwamba na mimi namuelimisha vipi yule ambaye haposikia kabisa kuhusiana na mambo haya. Kwa sababu wewe inawezekana anayetusikiliza hapa kwa vyote amepata nafasi ya kuwa na mtandao pengine, lakini yuko mwananchi ambaye hajapata kabisa nafasi ya kuwa na mtandao. Maana yake tunao wajibu, na jibu langu ni kwamba wajibu wa kuelimisha watu kuhusiana na sheria hii sio wajibu wenu, sio wajibu wetu, ni wajibu wa kwetu sote, wa kila mwananchi na kila raia wa nchi yetu. Sawa, tunashukuru sana Bwana Ocheki kwa elimu ambayo umetupa, na nafahamu kwamba aliyosikiliza au aliyoona ameweza kujifunza mengi sana kuhusiana na sheria mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini pia kama ulivyosema, masuala haya ya kutoa elimu na nini ni jukumu letu sote. Kwa hiyo mimi ni wasihi au niwaombe wadau waweze kuendelea tafuta uelewa, lakini pia kuendelea kusambaza uelewa. Tumekuwa na Ocheki Msuva siku ya leo, ambaye ni mkurugenzi wa Bridge for Change, lakini pia ni mwenyekiti wa
ushiriki Tanzania. Hapa ameweza kuthibitisha kwenye sheria mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi, na mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Tunashukuru kwa kuwa nasi kwenye chumba cha demokrasia, lakini pia unaweza kuendelea kupata niseme nondo au madini haya kupitia mitandao yetu ya kijamii mbalimbali, ambapo unaweza kupata kule kwenye mtandao wa X ambao zamani kunaitwa Twitter, Instagram, lakini pia Facebook kwa kupitia Action for Democratic Governance, lakini pia kwenye YouTube ambapo unatuangalia sasa, unaweza ukashare kwa rafiki yako kutumia tu Democratic Room. Kufikia hapo, nikushukuru sana, mpaka siku nyingine.